hapa warembo. Ya kuomba mzee msamaha. Ya kuomba mzee msamaha. Na yote ni ya leo. Ya kuambia sponsor alipe rent. Ambia sponsor alipe rent wewe. Sponsor lazima umembeleze sponsor wewe. Hey! What is wrong with you? William. Eh? Kwani unajua mtumba man? Tuko marafiki. Mnajuana naye vipi? Ulimjuaje? Wewe nganga, kazi yako ni kuharibu tu conversation za watu. Unaingia tu na hata uogopi corona. Usibabaike kwa sababu ya corona. Lazima tubabaike. Unafaa kwanza usanitize. Sanitize. Mimi nasema sanitize. I beg you, respect yourself. Kwani ujaishika Kiingereza? Nimejaribu sana kushika Kiingereza from 1964 kama niliacha shule. Kwani nitaka na hiyo William, Wakenya ka komanda wanafai wafanyiwe nini? Wakenya wengine wengi wanyongwe. Eko. Repeat. Wanyongwe. Mtu huyu hato huo na ufalme wa Mungu. Allah. Okay. Hapa kimeumana. Hii sasa mambo imekaa namna gani? Sasa nani atatusaidia? Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, rafiki yangu. Kiongozi. Eh? Najua ukipiga simu moja, maneno itabadilika. Hizo simu zilizimwa. Really? Nimejua mtu atatusaidia. Mimi sitaki vitu zako. Kwanza bwana asifiwe. Anasifiwa kwa nini? Shanzi son. Sijui watu wengine wako na shida gani. Usianze jokes na tuko kanisani. Wacha kanisa kwako. Nimeokoka na sitaki mambo mingi. We muokovu gani umeigia kwa wokovu? Biblia inasema. Hiyo Biblia tupa.